Let me request you to sit once again as I invite Reverend Kisotu to help us in a small section ambayo lazima tuifanye kabla tuondoke mahali hapa. Please mpe makofi mtu wa Mungu anapokuja. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Hawa ni watu ama ni shamba imelimwa? Haya, hebu tusalimiane hii ya wale wameokoka. Praise the name of Jesus. Your Excellency and the First Lady of our nation, it's a great privilege again to have you and even to stand before you. And our man of God, Archbishop, pamoja na Mama Joyce, Bishop Nyarioko, my brother and my friend, and our host, and all men and women of God in this place. I am so happy and very excited to be here again in Kisii. Kumbe wale wachawi tuliwaua wamekufa. Uliza jirani, bado kwani kwenu iko mmoja? Uliza kwenu bado iko mmoja? Wote wamekufa. Na Yesu ametukuzwa. Na wengi wameokoka. Angalia jirani kama kuna mchawi karibu naye ameokoka. Leo ni mzee wa kanisa, ni Asha, ni praise and worship member. Praise God. I want to do something very, very important for 5 minutes. Excellency, nimesikia vizuri sana. Especially, uliposimamisha ile hali inayoendelea ya hewa katika taifa letu, ambayo ni hewa ingine ya kigeni na Yesu wetu ameiondoa. And thank you so much, Bishop. Madhabahu hii ya Gospel Embassy ni madhabahu iliyo hai. How do I know? Nitajuaje ya kwamba madhabahu hii iko hai? Iko hai, madhabahu utaielewa kwa dalili tatu ama nne. Ya kwanza, wale watu ambao Mungu amewaruhusu wakuje hapo. Ya pili, kanisa hili haikai kama mochari. Hapa inakaa maternity. Mochari na maternity zote mbili ziko kwa compound moja. Lakini moja hakuna mwenye anaongelesha mwingine. Hata wakiekelewana, hata moja kimakosa akalie mwingine, hata mwambia niondoke. Lakini matanet, hata kama haujaambiwa ongea, hata kama haujaguswa na mtu. Na uzuri ya matanet, kila mtu ana sauti yake. Mwingine anasema mwingine anasema mwingine mwingine ile kona, yes! Kila mahali na sauti yake, maana kuna uhai. Na madhabahu hii yenye uhai, lazima tuitolee sadaka iliyo inayoheshimu na kufanana na Mungu wetu. Kwa hivyo, kwa miaka 10 ya uaminifu wa Mungu, ningependa tuifuatilie maneno yale na ile shout na ile maneno ya imani tuliyopokea na sadaka enye manukato.